Wewe? Ashika masoko. Enga zina ni mbisaba zitu zentu. Apa. Una ya wanda ngubanga rakulie. Kaskrein, dika skrein. Soishi. Mnukuno, wae shi itine kubata banga kama mnuko. Wae shi itine mnuko, kubata banga mnuko. Wae shi itine. Mungu kubia una devil mara, devil mara nini? Oho, ansi kukumbira devil mara wanda kutra mumba pungu yana. Mani tuma uti ende otra mare paspo mbetu. Ndako ndati imwe. Ndati veri. Nini? Andi za kufama jishu. Kena na chinyapu. Ndata mare pungu zangu wako mana mruti umezo. Ende futi woku uzaka nda kuita watu ndati veri mningine. Hapa mnuna wazi wakuta ura ndati kutra mumba. Ako mana? Ndata mani pungu zangu mwe mundu. Tumuta uta rosa kwa adisha. Ndo baba nende kurumbire. Saka ashinga iti wele. Iso madoda mazandura. Ashinga iti ya mofisa enu siye enu. Jutura angu soya angu. Nende episa fiyo yu. Pa makata chila tayana po amziku biyara ndukene kwa tengira fiyo. Makata chila basi. Jona kama nukuna na mrugune. Jona. Makata chila basi. Ende wazubi ya nifukuche. Ende kizi ya yase nikaku huiri ila. Kutu makisha nisa. Jona teta mwyo baba nufira pana. Papa, come on, and Doc Papa, come on, and do it. Sharuka,
Sana malicho changu si mosana na wengine ndio mtaka. Ndio mtaka mjomba. Wacha mbaya. Baba kwa fundi yako ni nauma mikono. Mkoa maneno madini. Sasa tambe speaker tendo komeke. Okay.